Waziri Nahumicha wa Afya, Waziri Murkomen, fadhili wa michezo hii, viongozi wote, magavana na wakazi wa West Pokot, mashabiki wote, mjambo. Vijana oye. Basi mimi naitwa Rumonde Joel, katibu wa ujenzi, na kwanza ni kupongeza Waziri Murkomen na serikali kwa ujumla. Mnaona mawaziri hapa, Malala yuko hapa na viongozi wetu wote kwa kusupport mambo ya amani. Kama watu wa West Pokot, Marakwet, Baringo na Turkana watashikana hivi, sisi wote tutafaulu kama eneo hili. Kwa hivyo Waziri Murkomen, heko wenzako mawaziri hapa na serikali yetu na wananchi wote, tuendelee namna hii na Mungu atatubariki. Basi naibu wangu atasema tu jina, nikiita wenzangu magavana, nikaanza na kutia Wesley hivyo kwa sababu ya wakati, jina tu DJ. Basi asante mheshimiwa gavana. Basi nafikiri nitasema jina tu, naitwa Robert Komonde, ndio naibu gavana wa West Pokot County. Asante mheshimiwa Murkomen. Haya ndugu yangu Wesley, patron wetu Waziri Murkomen, mawaziri na Mwamba na Waziri Susan, magavana wenzangu wa bunge, MCS na sisi wote wakaaji, mafans wote, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Pokea salamu kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Nimekuja na mafans wengi na hiyo timu ambayo inacheza hapo inaitwa Iten. Ninaona nikibeba hiyo pesa hapa na hapa. Mlichukua ya wasichana, mimi nitabeba ya wanaume. Ya pili, nataka nishukuru waziri kwa hii mambo ya tournament kwa sababu imetukutanisha. Raundi hii sisi kama North Rift, president anatoka North Rift. Mimi na huyu Kachapin na Cheboy na huyu anaitwa Lamburkai, tukienda State House huwa tunaenda kuomba KPR na research. Raundi hii tunataka tukifika huko twende tuombe factory, twende tuombe affordable housing, hospitali, vitu ya maana. Hii maana ya kuomba KPR na Bunduki, tuwache tufanye maendeleo. Asanteni na Mungu awabariki sana. Asante ndugu yangu Wesley. Nataka sasa nimwalike rafiki yangu mbunge wa gavana wa Turkana na Potikan. Karibu sana ndugu yangu West Pokot. Nataka gavana wa West Pokot na Turkana wasalimiane, wananchi waone. Unaona Turkana na West Pokot ni kitu moja. Asante sana. Okay, asante, asante sana waziri wetu. Gavana wa eneo hili, watu wa West Pokot wote, watu wa mkutano, amjambo. Bwana asifiwe. Mimi ningependa kuona mikono yenu ya kunikaribisha mimi kama rafiki, kama jirani. Nyenye muko? Muko? Mimi naitwa Gavana Jeremiah Ekamaitro Morukai na Potikan, gavana wa Turkana County. Leo mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu Murkomen, ili nikuje nishuhudie watu wetu wakicheza mchezo ambao utatupeleka mbele sisi kama vijana wa Kenya. Jambo la pili, mimi nimekuja kuleta salamu ya watu wote katika Turkana County. Nimepokea mnasalimiwa na watu Turkana kutoka Turkana kote. Jambo la tatu, mheshimiwa Murkomen, leo hii tuko hapa kama wasomi, kama wachezaji, mkutano ambao tunataka, mkutano wetu wa pili, lazima tupeleke mahali penye vijana wetu ambao wanapigana, penye mama wetu ambao wako ndani huko msituni, ili tuambie habari ya amani. Ukweli ama uongo? Kwa sababu kuna watu wamebaki wale wanacheza hii game. Jambo la mwisho, mimi naomba Murkomen upate mahemji yote wale wataleta pesa za grants, kwa sababu vijana wetu ambao wanacheza game ya kupigana wanajua biashara. Ukiwapatia pesa wao, vijana watatoka kwa uhalifu, wakuja wafanye biashara, waende kule kwa maselia wafanye biashara na wapate pesa mfukoni. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Kwa sababu leo lazima vijana wetu wacheze. Tutapata wakati mwingine
ili mimi na mheshimiwa rafiki yangu ambaye hapo hapa mbunge wa eneo hili ambaye nilimpeleka kule na Morupus akalala akiwa na viatu miguuni ati alikuwa anaogopa anaweza potelea huko. Mheshimiwa Moroto, ukikuja next time na wewe kamuketi kujeni twende kule kokot, na wewe Moroto unadaiwa ile arambe uli promise. Mungu akubariki wote. Asante sana ndugu yangu. Basi nataka nialike Governor Sam wa Nandi ambaye pia ni chairman wa Nori.